hapa kuomboleza na familia, tukijua kuwa tumepoteza mtu wa muhimu sana kama jamii, not just the family, sisi wakaaji wa sehemu hii, iwe Bungoma, iwe Trans Nzoia, we have lost and we are aware that we have lost. I don't know. I pray that God gives the family strength to withstand this. If we who are not his children can feel that pain, I know the family must be feeling worse. But we leave it to God. It's God's choice. Shida ni kuwa wakiona mwanasiasa wanatarajia siasa kidogo. Wengi wamenena maneno ya finance bill na vitu kama hiyo. Mimi nataka kueleza tu kitu moja kwa hiyo sa finance bill. Unajua wengi hamjaelewa kwa nini hao vijana wetu wameenda kwa streets wakidemonstrate. Mnafikiri ni tax ya magari, tax ya tairi, tax ya Hao watoto wanafanya kitu nzuri sana. Mnajua kwa nini? Sisi hapa Tongaren, mashamba yetu ni freehold title deed. Wakati wa Uhuru Kenyatta tulijaribu juu na chini wale wako kwa leasehold wapate freehold title deeds. Kama hapa Tongaren tukapata freehold title deeds kule Wanangwe Farm, tukapata freehold title deeds kule James Mwei Farm. Kwa sababu kipata title deed freehold, unajua hii ni uridi wa vizazi vijazo. Great grandchildren na wale ndio wataridi hii shamba. Ili ikiwa leasehold, unajua hii lazima ulipe rent every year. 99 years ikiisha, lazima uombe serikali ndio labda wakurudishie hiyo lease. Otherwise imeenda. Kwa hii finance bill wameweka ati wanabadilisha all freehold iwe leasehold. Ili muanze kulipa rent every year. Every year. Wewe uko na point yako moja. Hata kujikimu kimaisha ni bala. Alafu uanze kulipa rent. Naona ni mbona baba anabefwe, mbona ni baba ruyoka. Baliko bakutete fwe fwe. Baliko bakutete fwe fwe. I say, I feel vindicated. I was worried that these fellows are so crafty, they have taken Raila Amolo Odinga and gone to AU. No, now was barako niya humurwe. Lakini na vone vana venyohe, no nese nanyo le confidence. Se barako niya humurwe tawe vana vefene valiyo. Yani mboye muhole budget, mboye mulimwenya 250 million shillings, hukula chi medals. Medals chino se chilicha wana riada bati machimbo wa medals ta medals chino baenjanga baechanga ba Hongo ba EGH CBS EBS chinge nejo niche medals nicho benya hukura 250 million ah boye ngali no we can't go that way manyirendi mulimuno mumwapira Kenya kwanza kura ne musubire mbo niko mheshimiwa Ruto ababolele karaba kangali semulio ne mwapirange kura mwabo bambola bali ne bola yo bale khole ofisi ya Rachel Ruto bale khole ofisi ya Dorcas Kashagwa mara bale milioni 600 mwofisi ya Rachel Ruto bale milioni 300 mwofisi ya Dorcas Kashagwa. Baba bora ho kamenaka. Kamenaka niko benya ho khora budget. Mufikira kamenaka. Ndi homara. Mara muhambu kula bubita. Nakenda muno ne ngampeina ne mbasa bantaye basale. Muhuma ke moni. Lakini mwaola muli a. Eseli PO box wapi? Mahanga. Mara na chengo. Nabolanga ndi mujihadari sana. Vandu baungane vandu benga bataru. Vandu baungane vandu benga bataru vano mulala land economist. Owa CFM musalia. Okundi very serious lawyer international. Vali wetangura.
No kundi bali William Ruto a non land grabber. Dimukona makis. Senaba bolera. No na wolan mukuhule chitaito dit. Senaba bolera. Wanaka mwora honon. Ne marira. Mwabola muli PO box nyumbani. Lakini ndabo bolanga ndi 2027 ne yola. Sisi ndi musiwanje omwo. Mara se ndi ho mbenja. Se ndi ho mbenja ho. Ende webali senator tawe. Se ndi ho mbenja ho ende webali governor tawe. Ndi ho mbenje ende beya Tongaren constituency. Sikira. Ne mbora ndio. Owa siangoli ho. Ne kuliku mupira. Kwa pachi machi chine. Kume chine chino. Na mkaya chitaru. Kaa haya andara. Mara kanyo esele kumukono. Mara kumukono kwenye esi okuo kuo. Se kwa kukwe weta. Kwa kuo mwami huku ndika amanga lue kabucha. Yora kini kawira na muyemba. Niyo enye esele kumukono kuo kuo. Ndwenye kwa kana 2027. Kumukono kuo ni kuhari yota. Ndiyo mbivu ijulikane. Kwa ulirizani. Lima liris. Mukambu kula bubita. Mukambu kula bubita. Ese, nduwe nywe, muli karibu, hui chengu. Nga mwe changa, kumuli angu li kwasye, mwicha egeti hara hota, lisi simba hota. Muli omunoko, wera abalindi. Aya, aya, aya. Haku chasabula yukule kumbara ita. Mheshimiwa Machimbo Kalasinga.